ambapo mwanamume mmoja katika kaunti ya Kiambu amemuua mkewe na kujitia kitanzi akidai mke ana jicho la nje. Kisa hicho kimeripotiwa katika eneo la Gatundu Kaskazini. Tukio hilo limewaacha wakazi wa eneo hilo na wasiwasi si haba kuhusu chimbuko la swala zima. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaarifu. Eneo la Gatukuyu Gatundu Kaskazini katika kiambo cha Michael Kinyanjui alijitia kitanzi jana usiku. Taswira katika nyumba hii inaeleza jinsi matukio haya ya kutukiza yalivyojiri. Kinyanjui anadaiwa kumpiga mkewe Jane Wangoi kwa kifaa butu baada ya kufika nyumbani akiwa amechelewa. Walitoana kwenda kukaa kwa vika. Alikuwa ameenda tika kufanya nini? Kununua chakula. Hakuna shida yoyote. Msozo alikuwa anakaa mzuri tu, akona mashamba, akona plot. Si mambo ya shida imeleta hiyo kitu. Wingu la simanzi limetana katika familia hii iliyoishi kwa miaka 18 na kuwapata watoto wanne. Na sasa watoto hawa wamesalia na maswali chungu nzima, hasa baada ya kuamka asubuhi na kumpata baba yao amejitia kitanzi huku mama yao akiwa amefariki. Mamake marehemu Jane anasema mwanawe alimueleza kuhusu mizozo ya mara kwa mara nyumbani. Nifanye nikaitwa huko. Nikaambia iko na kitu inafanyika hapa, nikuje nione. Ndio mimi nikuja pande hii. Nikakuta watu wamejazana hapa. Viongozi waliofika katika eneo hilo waliwataka wazazi kutafuta suluhu mwafaka na ya kudumu kwa mizozo ya kijamii. Jua kuna kuanga na uzito mwingi, lazima ni vizuri pia wao wanaenda kwa marafiki, wanajaribu kuongea na wao. Jambo kama hili lisiwe linafanyika tena hapa tena. Mili ya marehemu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Bishop Okoyo mjini Thika. Familia hiyo imewaacha mabinti wawili na wavulana wawili, huku mmoja wao wakitarajiwa kujiunga chuo kikuu mwaka huu. Hussein Mohamed, KTN Leo Wikendi.